kwa niaba yangu, kwa niaba ya bibi yangu, watoto wangu na familia yangu yote, niseme kwamba tuko na shukrani kwenu nyinyi nyote, department zote hapa State House, kutoka housekeeping mpaka wale ambao wamefanya kwa gardens, mpaka wale wanafanya accounting, wale wanafanya maintenance garage, wale wanafanya G, wale wanafanya escort, wote siwezi niwataje wote, tuseme tunawashukuru sana kwa vile tumeweza kufanya kazi pamoja kwa muda wa miaka hiyo. Na kwa niaba yetu zote, we shall miss you, and but at the same time we shall have very fond memories of our time together with yourselves. Asante ni sana kwa kila kitu. Tunashukuru ni sana. Asante hata kwa choir. kwa police band na wote. It has been indeed a great pleasure and a great joy working together, because if you're working in an environment where you are happy, you are also able to deliver. And we can only thank that to each and every one of you individually and collectively. Na hiyo ina apply kwetu sisi ambao tumekuwa hapa State House, kwa state lodges na state houses zile zingine zote. Tafadhali kwa wale ambao hawakuweza kufika hapa siku ya leo, mufikishe shukurani zetu, mufikishe asante zetu.